Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Hivi ndivyo fikiriavyo Habibu Allah. Ndiyo iko hivyo. Hapana. Haiko namna hiyo. Pete unajua ni mtu yoyote. Lakini kuivaa inamaanisha unampenda kutoka moyoni. Niliinamisha kichwa changu mbele ya mvulana huyo kwa maisha yangu yote. Tumeweza kuifunga mikono yetu mbele yako. Na hata kesho pia tutaomba mbele yako. Sherehe yetu ndio mahali pazuri pa kuishi. Wote wanaweza kuishi huko. Uwezi ulikuwa ukitaka nirudi nyumbani. Nimerudi basi. Na Kulchi hayupo katika maisha yangu tena. Njia panda. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.